kila mbabe ana mbabe wake. Kuna nyani wakubwa wanaoitwa baboon. Baboon ni nyani wakubwa kweli kweli. Simba akikutana na baboon hupata shida. Ijapokuwa simba huwaogopa nyati wenye watoto, nyati yeyote mwenye mtoto ni mkali sana. Simba huwa ni jasiri, lakini kwa nyati mwenye mtoto huogopa. Na ama kwa hakika ni kuambie tu ndugu mtazamaji, hata wewe mwanadamu ukikutana na nyati mwenye mtoto, kimbia, maana ni hatari kuliko hata simba mwenyewe. Nyati mwenye mtoto kwa wakati huo hamuogopi simba, hupambana na huhitajika simba wengi ili kumuua. Hapo unaweza kuona amemuua simba, amemtumbua kabisa kwa pembe. Lakini twende tukaone ninaposema nyani aina baboon, hao hapo unaweza kuona. Simba ni watata na ama kwa hakika ni jasiri. Lakini nyani aina ya baboon ni watata, jasiri na wana utashi wa aina yake. Babuni akimuona simba mahali popote, basi huwa anacharuka na kuwakimbiza. Huyo hapo baboon amemuona simba, amesimamia miguu miwili kabisa, wacha we. Hapo anaanza kutembea kumfuata simba aliko. Simba kashtuka, anasepa spidi kama zote. Lakini simba ni optimist, anatulia. Ukimwogopa anakutafuna, ukimkimbiza anasepa. Babuni ana utashi na anajua kwamba simba yuko hivyo. Kwa hakati tamaa, anaendelea kumkimbiza mpaka simba ajue kwamba hapa niko hatarini. Kina sura mbaya hichi kidubwana kinaitwa baboon. Nafikiri sometime hata simba alikuwa anaikimbia hiyo sura. Maana kinatisha uso. Ebu ona. Duh, ni hatari kwa kweli. Simba anakimbia huku anawaza, na kiacha kitoweo, lakini pia anawaza hichi kitoweo si kitoweo, ni hatari kwangu. Natakiwa nijiweke sehemu salama. Lakini hilo ni pambano namba moja. Kisha nakuletea pambano namba mbili. Huyu ni chui. Anakimbia kwa spidi kali sana. Unaweza kujua anakimbia kwenda kushika nini? Kuna swala wawili wamezubaa, ati wanapigana wao kwa wao. Basi muone spidi zake hao swala, atakavyowafakamia huyo. Swala moja anajua bado ni vita, amechelewa kugundua. Alivyojua alitoka mkuku. Chui anambeba kitoyo wake na kuenda naye. Kisha anafika mahara, anatulia aweze kumtafuna. Kuna chui mwingine wa kike yuko hapo, wanasaidiana kula. Lakini kila mbabe ana mbabe wake. Kuna viumbe wanaitwa mba mwitu. Hao wana ushirikiano sana. Usiombe ukutane na mbwa mwitu hata kama wewe ni simba. Mbwa mwitu ni kesi nyingine kabisa. Angalia kinachoenda kuwatokea ya chui hawa baada ya kukutana na mbwa mwitu hawa. Mbwa mwitu kwanza wanafika na kuzingira eneo lote pande zote. Chui wanaanza kujihami na kujua tuko hatarini. Tuko hatarini. Chui wanagundua tunatakiwa tukimbie. Wanaacha chakula na kusepa. Mbwa mwitu basi haraka haraka wanakivamia chakula na kushambulia kama nini vile, yani hiyo kwa lugha nyingine watu wanasema mlale. Ni hatari. Wanashambulia chakula kwa dakika kadhaa, kuna kwa hakuna kile kitoweo ambacho chui amekiwinda huko, yani yule swala alowindwa na chui huko anakuwa hayupo tena. Chui anajisalimisha kwa kuwa juu ya mti kama hivyo, lakini njaa inamzidia. Basi chui naye ana utashi wake, anaamua kushuka chini. Angalia anachoenda kufanya kwa hawa mbwa mwitu. Anajua kabisa ni mchezo hatari na kwamba wanaweza kumtafuna, lakini anafanya mbinu za aina yake. Angalia anachoenda kukifanya hapa kwa ujanja. Twende tuone pamoja akili gani. Anafichama hapo, kisha ataunguruma kama simba. Mbwa mwitu watatawanyika kwa haraka, afu atakaa pembeni waone nini hicho
kabla hawajaelewa wameshatawanyika hivyo, anabeba kitoweo na akijua kabisa mbwa mwitu ni hatari kwake, anapanda juu ya mti na kitoweo chake haraka. Hapo mbabe ana mbebe wake, lakini mwenye akili ana survive. Hipo ametumia akili yake. Mbwa mwitu ni viumbe wasiokata tamaa, wanaamua kwamba tumekosa kile, wanamvizia swala huyu. Angalia hapa wanavyoanza kumendea huyu swala. Basi hivi vidude vya ajabu sana vinaitwa mbwa mwitu vinaweza kuwa vinamkula mnyama huko anatembea. Anaendelea kutembea vinakata zile sehemu za chini. Anaendelea kutembea vinatafuna nyama, vinakata nani steak vinaendelea kutafuna. Hapo vinamtafuna swala. Lakini swala huyo alikuwa pembeni ya mto na mamba alishamuona swala huyo. Basi vidude vinakuwa vingi sana vinaendelea kumtafuna. Narudia tena, mamba alishamuona swala huyo. Na hapo mamba anamendea. Na kila mbabe ana mbabe wake. Narudia tena, kila mbabe ana mbabe wake. Basi vidude vinazidi kujaa vingi vimbwa mwitu. Mamba anazidi kuwavizia. Mamba anakuja hapo speedy pap. Vinakimbia vyote. Vinajaribu kusogea sogea, lakini mamba ni mamba tu. Vinatambua hilo. Basi anachukua kitoweo chake mamba alichokipora kwa hawa mbwa mwitu. Huku anasogea wakibweka bweka, lakini hawana la kumfanya. Basi anazama nacho katika uwanja wake wa nyumbani, yani ndani ya maji. Mbwa mwitu amekosa kitoweo hapa, lakini si wakata tamaa. Mamba anaendelea kutafuna, wao anaenda kupambana tena. Wanakutana na swala mwingine huyo. Swala kama unavyojua ukipita Mikumi, Ruaha National Park ni wengi. Basi wamempata mwingine huyu. Wanaanza kuviziana naye kama kawaida. Swala anajaribu kupambana, lakini wanakuwa wamempata hapo, wanaanza kumtafuna. Lakini bahati mbaya yao, leo naongelea bahati mbaya ya hawa mbwa mwitu tangu zamani. Tembo wanafika. Tembo hawapendi kuziona fujo. Tembo hawapendi kabisa kuona wanyama wanakulana mbele yao. Hata angekuwa simba, tembo angeingia kuwafukuza. Kwa maana huo wanachukizwa kitendo cha kuona damu inamwagika. Na sababu hiyo ndivyo maana India wanaabudu tembo. Thailand wanaabudu tembo, China Buddha wanaabudu tembo. Na wanamuona ni mnyama wa heshima sana. Hapo wamewakimbiza mbwa mwitu kabisa. Mbwa mwitu wanakuwa wana njaa sana na wamefukuzwa tena na tembo pale. Tembo wanawakimbiza kabisa mbwa mwitu waondoke. Hawataki kuona mbwa mwitu wakimla swala. Lakini mbwa mwitu wanaenda kukutana na kitoweo kingine tena. Ila nitakuendelea kukuambia bahati mbaya za mbwa mwitu. Ila mbwa mwitu ni wanyama wakali wenye ushirikiano, lakini bahati mbaya zao, kila mbabe ana mbabe wake. Wakati mbwa mwitu wanafanya hayo, fisi walikuwa wako pembeni. Watu wa porini wanaoita fisi kama bwana afya wa porini. Huwa wanahakisha hakuna mfupa wala takataka inayohusiana na mnyama wala mzoga porini. Na hicho kinafanya waitwe bwana afya wa porini. Hawa wanamendea swala huyu aliyeko kwenye maji mwingine tena. Fisi wenye njaa wameshaona mbwa mwitu wanamendea. Fisi nao wanakuwa wanasogea eneo husika. Wakati mbwa mwitu nao wako eneo husika. Fisi wanaanza kugombana na mbwa mwitu, lakini fisi wanakuwa wanashirikiana na wenyewe vizuri licha kwamba mbwa mwitu wana ushirikiano. Sasa huku kuna fisi, kule juu kuna mbwa mwitu, katikati kuna swara. Wacha tuone atachomoka swara huyu. Usisahau kugonga like mwishoni wa video hii, lakini pia kusubscribe Jenafa TV ili usipishane na video mbalimbali za utafiti, science na technology tutakazokuwa tukikupatia. Na muhimu usisahau kuacha maoni katika mashindano yote haya, tangu la mwanzo la simba na nyani, kisha la chui na mbwa mwitu, kisha la tembo na mbwa mwitu, la fisi, lipi kali kwako? Utatuambia sehemu ya comment. Hapa sasa mbwa mwitu wamejaribu kupata chochote, lakini fisi wameingia, wamewatawanya mbwa mwitu na wao ndio wanaotafuna. Kwa mbwa mwitu wanajaribu kuingia kuibia, lakini inakuwa vigumu kwa sababu kitoweo kizima kimekuwa mali ya fisi. Mbwa mwitu wameishia kukaa, hawana chakula. Tuambie sasa kwa comment, lipi shindano kali katika yote tangu mwanzo, tangu la simba mpaka mbwa mwitu.